Bwana Spika, Bwana Spika, sioni kama kuna faida yoyote ama haja ya kuweza kuona kwamba hapa ndani ya hii Senate tayari tuko na bill kama hiyo hiyo ambayo iko na ndugu yetu Ole Dama hia. Na akiangalia ile inayoleta ni ile kutoka katika bunge la kitaifa. Sasa tunauliza kitu muhimu ni sasa sisi tuangalie ile bila ambayo imeletwa na huyu Ole Dama hapa ndani, ama tuangalie ile bila ambayo inaletwa na huyu kiongozi walio wengi. Bwana Spika, nataka nikiongea unisikize, manake naona yeye anaingilia sasa katikati. Kaa chini kidogo kama mtu mwingine anaongea. Zilizo sheria za bunge. Sasa mimi leader of majority, take your seat. Yes, take si heshima hata kidogo. Kama mwingine anaongea mwingine akae. Kwa hivyo Bwana Spika, nilikuwa nasema tu ya kwamba hakuna faida yoyote itaongezeka katika yale mageuzi ambayo nataka sisi tujadiliane hapa yanayoletwa na kiongozi wa walio wengi. Tunasema tu ya kwamba tuliahirisha tukiwa na nia moja ya kuja hapa leo kuja kuongea yale yote tuliofanya katika muhula huu wa miaka mitano ndani ya bunge la Senate. Kwa hiyo hii hoja inayoleta hivi sasa ikae kwanza, usiruhusu, na hivyo ndio tunakuomba ukate hii kesi. Asante Bwana Spika. Senator Mwaura, leader, you still have to